tujipange tuende kwa uchaguzi na tushinde kwa raundi ya kwanza. Round? One. Round? One. Round? One. Kwa nini round one? Kwa sababu madeni yametuzidi. Maisha yana gharama ya juu. Watoto wetu wanapata shida kuenda kwa shule. Hata tukizungumza sasa, nadhani wengine mmeona, sasa Higher Education Loans Board haina pesa za kupeana loans kwa watoto wenu ambao wamefaulu kuingia kwa university na wanahitaji Higher Education Loan. The loan board is broke. Imefilisika. Watoto 70,000 ambao wana nafasi kwa sababu ya akili yao, kwa sababu ya jasho ya wazazi wao, wameingia, wamepata nafasi ya kuingia university, lakini sasa tunaambiwa the Higher Education Loans Board has no money to facilitate their education. Huu ni ungwana? Haya ndio kwa sababu tukasema then let us get together. Na tunasema round one, because the pressure on the ordinary Kenyan is so severe, we cannot afford to have a hung election. Nikisema hung election ni ile ambayo bado kuna waamuzi wa pili uje. Sisi hatutaki waamuzi wa pili. Hatutaki waamuzi wa pili atiturudie. Atituende kwa runoff. Hapana. Tunataka tukamilishe kwa raundi ya kwanza, tarehe 10 serikali ianze kuundwa na Kenya ianze kujilikiwa. Na ndio kwa sababu tunasema tushikane. Mimi nilikuja hapa na mwenzangu Weta, tulikuwa kwa Oka. Na kumbe tulikuwa subsidiary ya Azimio. Tunajua kuna kampuni kuu. Alafu kuna kampuni kuu, alafu inakuwa na kampuni kingine ka. Sasa sisi tukaangalia tukasema kumbe hawa walikuwa nasema tutembee pamoja na kumbe wanatukuelekeza kwingine. Tukasema tuondoe hisa zetu kwa hiyo subsidiary ambayo inaitwa Oka. Waache tuweke hisa zetu pahali ambapo tutajua ni kubwa na itakuwa na manufaa kwa Wakenya, na ndio hiyo Kenya kwanza.